hongera kwa kushiriki katika mashindano haya ya kuhifadhi Qurani ya mwaka 2023. Shukran. Watanzania wangependa kufahamu wewe ni nani, jina lako na umeshiriki katika kategori gani? Majina yangu naitwa Ibrahim Khamis Ali na tokea Zanzibar. Nimeshiriki katika mashindano ya adhana ya kimataifa. Naam. Na umekuwa mshindi wa ngapi kati ya wale watatu walioshiriki? Kati ya watatu alhamdulillah nimepata nafasi ya pili. Mashallah. Nilikuona pale mbele kidogo jasho linatoka nini, lakini Mungu amejali na umefanya makubwa. Tumefanya makubwa kwa sababu sehemu kubwa kuna mabingwa wa sauti. Kwa hiyo unaweza ukafanya kitu kidogo makosa wakakuita wakakurekebisha. Kwa hiyo tumefanya kama vile ambavyo Allah ametaka tufanye, kwa sababu mipango yote kashaipanga, sisi tumekuja kushiriki tu. Yule aliyeshinda anatoka Yemen. Unadhani una kipi ambacho unaenda nacho kutoka kwake? Yule bwana kanifunza mambo mengi sana, kwa sababu kanifunza kwenda kutafuta punzi, mashallah, kanifunza mazoezi. Alafu yule ni bingwa. Bingwa wa adhana kwanza Yemen kwao, hapa kwetu kaja kutushajiisha kwamba na sisi watu wa sauti tuonekane kwamba zile fani zipo zinatakiwa tuzifanye ili tuonekane kivingine. Ni ushindi ambao hauna mashaka na umeupokea kwa mikono miwili. Ushindi mimi nimeupokea kwa mikono miwili, kwa sababu tangu ninakotoka najua kama matokeo ya ushindi yule bwana lazima achukue, kwa sababu pale hoteli ambayo tumewekwa kufanya mazoezi na kupumzika tangu juzi alikuwa anatupa raha. Wallahi mpaka na sisi tunaingia haume kufanya mazoezi naye kila muda. Kwa hiyo jamaa haki yake kupata hivyo, kwa sababu ni bingwa katika mabingwa wa sauti, mashallah. Na tayari tumeona mashindano ya mwaka huu 2023 yamemalizika ama yametamatika. Maandalizi ya mwaka ujao kwako wewe, na umeyaona vipi mashindano kwa ujumla? Mashindano makubwa, na mi kwa mwakani inshallah lazima nikajiandae, kwa sababu sikupewa taarifa mapema. Nimepewa taarifa siku ya Ijumaa. Ijumaa hiyo hiyo ikabidi ni wanipe usafiri wa kutoka Zanzibar kuja huku. Nikafika hoteli, kwa hiyo kama mazoezi nilifanya jana tu na leo. Kwa hiyo nina imani siku nyingine nikipewa taarifa mapema, inshallah mshindi nitakuwa mimi inshallah. Kwa sababu nitakuwa nishajua mapambano yapo vipi, changamoto zinapatikana vipi. Kwa mwakani tunatarajia wewe utakuwa mwakani bila shaka inshallah. Wala msijali, mambo mazuri inshallah. Shukrani sana. Jazakallahu khairan.